Nusrat Anje, katibu mkuu wa Bavicha, amefungwa jela siku 133 kwa makosa yenye dhamana. Amekaaje jela miezi 4 na siku 13 kwa makosa yenye dhamana? Nusrat na viongozi wengine 9-8 wa Chadema wamewekwa ndani kwa uonevu, makosa ya kubambikizwa ya ajabu. Wamekaa ndani siku 133. Hawa watesi wetu wa serikali wamekwenda kumtoa Nusrat jela kule Dodoma usiku 1:00. Na sababu wanayotoa anasema ni kwamba jamhuri haina sababu tena ya, haina interest tena kuendelea na mashtaka. Umemweka mtu ndani, mama yule na ndugu Mwaipaya, Twaha Mwaipaya, ambaye ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema taifa, wamekaa ndani siku 133. Ghafla unawatoa, sisi jamhuri hatuna sababu ya kuendelea na mashtaka. Naogopa kusema sana kwa sababu huenda nikatoa maneno ambayo si hayapendezi. Lakini katika mazingira ambayo ni mysterious, eti kafuatwa gerezani 1:30 za usiku. Mimi nimefungwa jela, najua wafungwa wanafungiwa saa ngapi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii mfungwa anatolewa jela 1:30 za usiku, wafungwa wameshalala. Wafungwa tunalala 10:00. Alafu utaratibu wa kumtoa mfungwa jela, kama DPP anaamua kumfutia mtu mashtaka katika utaratibu unaoitwa nolle, anapeleka hoja yake kwa hakimu. Hakimu ndo anatoa kitu anachokiita nini? Release order? Remove order. Remove order ya kumtoa mfungwa yeyote gereza, kumuingiza mfungwa yeyote gerezani ni amri ya hakimu. Kumtoa mfungwa yeyote gerezani ni amri ya hakimu. Lakini watu wa serikali na usalama wanakwenda kumtoa mtu wetu amemfunga siku 133 usiku 1:30. Alafu wanamficha ficha, wanaenda kumwapisha kesho yake, katika masaa machache ameshakuwa mbunge. Fomu kajazia wapi? Kaapia kwa hakimu yupi? Kaapa wapi? Na hiyo remove order, alafu kesho yake tarehe 25 inatajwa kesi yake mahakamani. Huyu mahabusu huyu na wenzake, kesi yake inatajwa mahakamani, hakimu yuko pale kujaribu kutoa ruling, anaambia huyu mfungwa ameshaachiwa siku nyingi. Anauliza ameachiwaje? Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo watu wanacheza na mahakama, wanacheza na polisi. Hakuna haki katika nchi, tunacheza na our judicial system. Sasa nisiongee muda mrefu sana wa hizi kesi mbalimbali za majimbo mbalimbali. Itoshe kusema, ndugu zangu, kuna mambo yanaendelea nchi hii, sina hakika watawala wetu wanataka kutupeleka wapi. Sasa baada ya mjadala mrefu sana wa kamati kuu, ambako Watanzania wengi wamejiandaa, maskini ya Mungu, wanafikiri tunaongea tu mambo madogo madogo, yako mambo mengi. Kuna watu walitegemea kikao chetu kikae nusu saa. Hatuwezi kukaa nusu saa kujadili mambo makubwa na mazito ya mustakabali wa nchi. Nikiri kama mwenyekiti wa chama, maumivu yangu binafsi na maumivu ya viongozi wangu wote ambayo tumesababishiwa na dada zetu, mama zetu 19
waliofanya ambacho wote mnakijua. Pain yake siwezi kuielezea kwa maneno. Kwa hiyo hatufanyi maamuzi haya kwa kufurahi na kushangilia. Tunayafanya kwa maumivu makubwa. Tunawajibika kusimama kati ya vitu viwili vya msingi ambavyo kwa lugha ya Kiingereza wanaviita either principle ama fashion. Kwamba ukiwa fashionable, wanakuambia una swim by the currents. Yaani mkono wa maji ukienda hivi unaenda nao, ukigeuka hivi unaenda nao, wewe you are fashionable. Lakini ukiwa ni mtu ama taasisi ambayo uko guided na principle, principles zinasimama all the time. Yaje mawimbi, yaje makombora, the principle will stand. This party inakuwa guided na principle. Kwa hiyo bila kujali tunawapenda kwa kiwango kipi dada zetu, na huku tukitambua mchango mkubwa mno ambayo baadhi yao wameutoa kwa chama hiki. Issue ya principle will remain as a principle. Yako mambo makubwa manne ambayo kamati kuu leo imeyafanyia maamuzi. La kwanza, kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana, Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama. Na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote na kuhusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa nayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiendelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya muongozo. Na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema Bavicha kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5a ya katiba ya chama, kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Ndani ya top 6 ya viongozi wa Bawacha, mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, naibu katibu mkuu bara, wote hao, ni mmoja tu aliyebaki ambaye ni makamu mwenyekiti Zanzibar. Wengine wote wamefanya uasi wa kutisha ndani ya chama. Sasa chama hiki lazima kiendelee kwa sababu baraza la wanawake sio hawa viongozi wachache. Chadema kina mamilioni ya wadada wenye uwezo, ari wa kukiendesha chama. Hao walioheshimika na kupewa ile heshima wameshindwa kuithaminisha. Tumelitaka baraza kwa azimio la kikao hiki
lijaze haraka nafasi zilizokuwa wazi ili baraza letu liweze kuendelea kufanya kazi kwa utaratibu wake utokanao na miongozo pamoja na katiba. Tatu, kiapo kilicholiwa Dodoma na wabunge wetu na mchakato mzima wa huo wa kuwapata wabunge wa viti maalum umegubikwa na uongo, fojare ambao yametendwa kuanzia tume, bunge na kuwa na spika wa nchi anasimamia uhuni na ushenzi kama huu. Ule mchakato wote ulikuwa batili. Ukimsikiliza mkurugenzi wa uchaguzi anagongana gongana tu kauli, wanalindana lindana fulani hivi. Hatuwezi kuwa na legislators au lawmakers wa nchi ambao wamepatikana kwenye maeneo ya kihuni. Tumeagiza kurugenzi yetu ya sheria itafute taratibu mbalimbali za kisheria kupinga uteuzi huo unaoitwa au mchakato huo wa kuwapata wabunge 19 wa Chadema, kwa sababu mchakato ule ni batili abinisho.